Mheshimiwa Roko from Chicago. Take time. Tukumie Yesu Kristo. Kidogo. Very good. Tukumie Yesu Kristo. Ama yu amwerewi. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana kanisa, papa Pandri ambayo ametuongoza kwa hii misa, Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Governor wa Nyeri, Women Rep wa Nyeri, Senator wa Nyeri, na viongozi wote ambao wako hapa, wambunge na wakristo kwa na Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Geoffrey Kiringa Ruko, mimi ni mbunge wa Mbere North, nimetoka huko Embu County. Embu County kuna wambunge wane na pamoja na ndugu yangu ambaye ametoka hapa kuongea saa hii. Your Excellency, yale ambao Kenya, nchi yetu ya Kenya imepitia kwa mwaka moja na nusu ambao umekuwa katika kiti ya uongozi, ni mambo ngumu ambao rais na wewe mumeweza kuweka hii nchi katika njia in ambayo inaonekana tunaendelea kwa njia sawa sawa. Na sisi kama viongozi jukumu yetu ni kuwashikilia, kuwa support ili tuweze kutengeneza na kujenga inji yetu ambao sisi zote kama wananchi wa Kenya tunaweza jifunia. Wale ambao wangetaka kuleta maneno cheche, maneno kidogo kidogo. Unajua nyinyi watu ya Nyeri, damu ilimwagika eneo hili ambao ile wakati maumau ilikuwa imekita mizizi hapa. Na ndio naona wale ambao viongozi wale ambao wanatoka hii eneo ya Nyeri ni viongozi shupavu kabisa. Ni viongozi ambao wako na maono. Tuko na mzee Kibaki ambaye alikuwa rais, ametuacha na Mungu anamweka mahali pema. Tuko na Profesa Wangari Madhai, pia Mungu anamweka mahali pema. Tuko na wanabiashara very very prominent, serious leaders in business world who build the economy not only of Nyeri but the economy of this country. Na sasa tuko na kijana ambaye ni wa hapa Nyeri, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sisi kutoka pale Embu, kutoka kule Mbere, tumeamua kwamba tutashikilia huyu kiongozi kwa nguvu yoyote ambayo ile tuko nayo. Juu tumeona yale ambaye sisi kama watu ya Mbere, sisi kama watu ya Embu ametutendea pale. Ile mara amefika pale Embu ni mara mingi sana jameni. Hata sijui kama amefika mara mingi hapa Nyeri nyumbani kama vile amekuwa pale Embu. Na wakati yote ambao naibu wa rais anafika pale anatuletea maendeleo sawa sawa. Ndio maana tunasema tutashikilia yeye kwa nguvu, kwa uwezo wote ambao tuko nayo katika serikali, Your Excellency. Kwa hii maneno ya finance bill, nataka kurudia tena that any proposal coming from Treasury which does not enhance the four factors of production, which is rand, entrepreneurship, capital, and labor, that proposal, Your Excellency, should be discarded from debate in Parliament. We want to support these four engines of production so that we can move our nation forward. Kuna maneno nimesikia pia, Your Excellency, iko pale about adding VAT kwa mkate. Mkate jamani is a daily consumption to most of the families across the world, I mean across the republic. Any tax which get into consumption and the good which is consumed by the household kila siku, it is likely to injure the economy. Kwa hivyo tukifika pale bungeni tutapiga msasa hiyo maneno, let's have all the memorandums submitted to the finance committee, let's have all the manner of discussions and the debate as far as finance bill is concerned,
lakini sisi wambunge tufanyie wa Kenya haki. Namshukuru naibu wa rais kwa ile kazi unaendelea kufanya, nasema asanti na tutakushikilia sawa sawa. Wale wanaleta hiyo maneno nimesikia Bazua amesema na wale wengine, jamani, if you are blessed to be a leader, shikilia viongozi wao wengine wako juu yako. Hii maneno ya kutaka kurudisha yule kiongozi ambaye ni mkubwa kuliko wewe chini, wewe ndio utaumia. And we are going to deal with all those who may be wanting to bring down the deputy president in any way. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu Rais, nashukuru sana. Asante sana. Mungu awabariki sana. Thank you. Our neighbor from Daragua. Nori Gadihatari. Nogachagua nere yaku. Karibu sana. Thank you. Your ex-